Naye awakatae ninyi anikataa mimi. Naye anikatae mimi hamkatae yeye aliyenituma. Washi sikiliseni neno la Mungu linavyosema juu ya ushauri wa huduma hii. Yesu alivyo katika maandiko matakatifu anaambiwa lazima awe ni mtu mwenye hekima na busara. Ndio. Money and wish you God's blessings. We want to thank God for the precise God's blessings as you transition to serve him in other capacities. To all our guests who have come to parliament who are with us, distinguished guests and all the congregations. Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu. Amen. Endelea kutoka hapo utakuwa na wakati wa kusikia neno la Mungu. Sasa Mungu ametukabidhi mambo makubwa mawili. Kwanza ametukabidhi injili. Mungu amana alikuwa ameweka pale. Sasa Mungu alikuamini. Mungu alikuamini ninyi wawili katika kanisa la yeye si hapa ambayo Mungu wetu alituumba. Kwa yuko kama binadamu wengine sawa sawa kabisa na binadamu. Tumeni nuru ya injili ing'are duniani. Bishop Kituo Kimwingi, Bishop Asenya Nyanza yenyewe, Bishop Ngugu Narok, Bishop